Kwa majina naitwa Harrison Kailo, niko na kifafa. Mara nyingi hutokea kama niko nimekosa usingizi kwa siku mbili tatu, alafu baadaye huanguka. Ninapoanguka macho hutoka, alafu baadaye nikaona kujitafuna ulimi, alafu na mguu na mkono huona napiga hivi, alafu baadaye ninapopata fahamu huona nimejikojolea, na mwisho wake nahusikia kisunzi na moyo huo unaenda mbio. Ninapolala baada ya masaa mawili matatu narudi sawa. Ukiniona iko katika hali ile ya kuanguka, usinikimbie, mimi bado huwa nahitaji msaada wako mkubwa sana. Kama nimeanguka vibaya, niweke katika mahali pazuri katika mkono wa kushoto, na usiniweke kitu chochote kwa mdomo. Niangalilie pale, na ukiona pengine imechukua muda mrefu, nipeleke hospitali. Itashukuru sana mwenzangu. Asante.